Kitu tunataka kama Kenya ni kuunganisha nchi hii. Nimeishi Ujerumani miaka 8. Kulikuwa na mtu kule Ujerumani alikuwa anaitwa Adolf Hitler. Alitoka wakati mbaya, kulikuwa na shida kiuchumi kama wakati hii ya corona. Akaanza kuongea propaganda ya kujaribu kupotosha watu. Myahudi ni adui yenu. Myahudi mzuri ni ile ambayo amekufa tu. Hata yule ambayo amekufa mafupa yake kwa ruza utakufa. Kwa hivyo akamwambia Wajerumani, mpati mimi miaka 10 na nitapata nyinyi Ujerumani mpya. Give me 10 years and I will give you new Germany. Ndio hiyo alisema. Baadaye akajipata vijana wanamfuata, wamemfuata. Wakampatia Ujerumani. After 10 years, Germany was in ruins, in tatters. Kwa hivyo hii propaganda ya kusema mimi ndiye natakuwa nitaleta ukombozi, ati mimi vijana, hii ni vijana wa mahatlas watakuwa ndio vigongozi, watachukua uongozi wa nchi hii, watalea mbele. Lile mbona hawakumpatia mahasla kule Matungu nini nomination au kule Kabuchai au Nairobi? Mambo ya wheelbarrow haiwezi kuleta ukombozi katika taifa letu. Inchi hii itasimama pamoja ikiwa kama watu watakuja kama wa Kenya pamoja. Let us come to Kenya together as Kenyans. Let somebody not come there till representing the Luo nation, to represent the Kisi nation, then the Luhya nation, to representing the Kamba nation, the Kikuyu nation. Let us come as Kenyans and talk as Kenyans. That is what will deliver the dreams of the founding fathers of our nation. We'll be able to build a united Kenya where plenty is found within our borders. Hiyo ndio tunataka, na hiyo ndio mimi na ndugu yangu Uhuru Kenyatta tunasimamia. One united Kenya, not a Kenya that consists of compartments of tribes and ethnic groups. Hiyo peke yake. May the Lord rest Mama Anna's soul in eternal peace.